Na hiyo hata unaweza kosa. Kuna mahali inaitwa Magado, kuna kashimo inaingiliwa. Ukitoka hapa asubuhi saa 12 hivi unaingia pale saa 7. Unatoka hapo unakuja hapa saa 9. Na ukifika nyumbani saa imeisha na watoto wanarudi bila chakula. Sawa, kwa majina naitwa Abiba Kanchora. Na mimi ni mkoaji wa Yakbarsadi. Nimeishi hapa karibu miaka 10 na niko na watoto 3. Kuna wakati maji inakosekana. Wakati maji inakosekana, sasa wenye mali wanasema msishote kabla mali haijakunywa. Sasa ukikuja asubuhi huko kushota maji ni shida. Wale wa mali wanakukataza. Lakini hapa hakuna mwenye ana controls kwa sababu uko na token yako. Kama umeweka pesa yako unaenda kushota, hakuna mtu anakuambia wewe usishote maji, maji ni mali yetu, baka mali yetu ikunye usishote. Hakuna mtu anasema saa hivyo. Ukiweka pesa yako kwa token yako unakuja hata usiku, hata saa 10 unashota. Na saa hii tunafurahi sana juu tunakaa na watoto wetu, wakati tunataka tunakuja kushota maji. Imekuwa sawa. Kama mimi nimeanza shamba kidogo hapa, nikapanda kitu kama kunde, na nimefurahi sana na nimekula sana wakati ya mvua.